ولها بعد بعد يوتي هايو يفانيا حرمتها الاولى هشيما yake ile ile ya mwanzo anayo heshima gani hiyo kwamba yeye ni katika ummahatil mu'minin wal hisabu ala Allah ta'ala na hisabu ya mambo yote yanarudishwa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sisi hatumjaji hatumhukumu حساب yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu waislamu tumesha bainisha kwa wazi msimamo wa Imam Ali alayhi salam juu ya jeshi la Basra na juu ya Ummu al-Mu'minin Aisha kwetu sisi na kwamba heshima yake iko pale pale licha ya matukio hayo makubwa ya kusikitisha lakini heshima yetu kwake tunampa pale pale hurmatuha al-ula na kwamba yeye ni mke wa mtume na ni mama yetu heshima yake itabakia pale pale na hatuwezi kumtovukia adabu wala kumtukana swala hili tumelizungumza wazi katika audio zilizopita kwamba sisi hatumtuhumu bibi Aisha na uzinifu bali ni ahli sunna wal jamaa ndio walio watuhumu wake za mitume kwamba wanaweza kuzini hata Albani akasema kwamba inawezekana kwa mke yote wa mtume kuzini kwa vile hakuna nas hakuna dalili inayosema kwamba hawawezi kuzini haya tumebainisha katika audio zilizotangulia pia tukasema kwamba ahli sunna wal jamaa wamewatuhumu wake wengi tu wa nabii Suleiman wake wapatao 70 au 80 au sini kwamba walizini na yule shetani baada ya kuichukua pete ya nabii Suleiman na kuitumbukiza baharini ati kwa kuichukua pete ndio Suleiman akawa tena si Suleiman tena na utawala wake ukachukuliwa na huyo jini au shetani na shetani akawa anawashughulikia wake wa mtume Suleiman inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna sisi hatusemi hayo wala hatuitakili hayo lakini tunaposoma katika vitabu vyenu tunashangaa sana kwamba nyinyi ambao mnawatuhumu wake za mitume mnageuka sasa mnakuwa na machozi ya mamba naona huku mna tafuna mtu na huku mnatoka machozi. Tabia hii ni tabia mbovu sana. Inabidi mashehe nyinyi msome vizuri vitabu vyenu kabla kuwatuhumu watu wengine. Kwa hivyo tunaendelea sasa hivi kuzungumzia matukio yaliyotokea ya Basra ya kuvunja amri ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama ya bibi Aisha. Tunazungumza haya si kwa sababu ya kumdhalilisha au kumtukana bali ndivyo tulivyoandikiwa na maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Laiti ingekuwa hamtaki haya yazungumzwe kwa nini mmeandika na kwa nini na walaumu watu ambao wanavisoma vitabu vyenu. Masala kama haya ni muhimu sana kwamba mnaandika vitu katika vitabu ambavyo ni mu'tabara halafu vinasomwa vikisomwa mnanungunika. Kwa nini mnanungunika? Naam, tunaendelea kusoma vitabu vyenu. Inshallah tunaye hapa nani? Imam Ahmad bin Hanbal kwenye musnad yake tusome inshallah jalada la 10. Naam, katika riwaya 1011 nambari 11289 iliyoko katika ukurasa wa 390 wa musnad al-Imam Ahmad bin Hanbal ambayo imehakikiwa na Shuaib al-Arnaut kuna riwaya inasema hadathana fitrun hadathana waqi hadathana fitrun an Ismail bin Raja an abi Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama inna minkum miongoni hakika miongoni mwenu man yuqatilu ala ta'wilihi yuko atakayekuja kupambana kuipigania Qur'ani kwa ta'wili yake kama qataltu ala tanzilihi kama mimi nilivyo pambana na kuipigania Qur'ani wakati inashuka ala tanzilihi kwa uteremsho wake wakati wa uteremsho wake qala faqama Abu Bakrin amesema Abi Sa'id Khudri akasimama Abu Bakrin wa Umaru na Umar faqala la mtume akasema hapana nyinyi sio walakinahu lakini huyo atakayepambania Qur'ani kwa taawili ya Qur'ani kuiweka maana ya Qur'ani walakinahu khasifun Naali ni yule mwenye kushona kiatu wa Ali yakhsifu na'lahu wakati huo Ali alikuwa anashona kiatu cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sasa Shuaib al-Arnaut na muhakkikina wengine wanasema kwamba hadithun sahih hii ni hadithi sahihi wa hadha isnadun hasanun na isnadi ya riwaya hii ni hasanun rijaluhu thiqat
ثقات رجال الصحيح رجال واكي كتك سندي نثقات ونكوى منيكا ناني رجال الصحيح ني رجال والصحيح غير فطر اسبقوا هو فطر وهو ابن خليفة المخزومي اسبقوا هو فقد روى له البخاري مقرونا وقد توبع هو بخاري بيا أممراوي كونيشا كما نكتك رجال البخاري ساسا رواية يونشوازي كما إمام علي عليه السلام أتبقنا فيتا katika kurejesha maana ya taawili ya Qur'ani al-Karim kama ilivyokuwa kama ilivyoshuka katika mtume wakati wa mtume sallallahu alayhi wa sallam na vita vya Jamal na vita vya Siffin na vita vya Nahrawan Imam Ali alipambana na watu hawa kwa sababu tayari alikwisha kuambiwa na mtukufu mtume kwamba atafanya kazi hiyo kwa hiyo tuangalie riwaya nyingine zinasema nini juu ya swala hili ili kuonesha kwamba wale waliopambana na Imam Ali awe ni Talha, awe ni Zuberi, awe ni Bibi Aisha, awe ni Muawiya, wawe ni watu wa Nahrawan, wote hao watakuwa wameingia katika madhambi makubwa. Naam. Ama katika Musnad Ahmad bin Hanbal vile vile, lakini katika juzuu ya 18, hii ni juzuu ya 18, tutasoma ukurasa wa 295 na 296, kuna hadithi kama ile tulioisoma hapo mwanzo ambayo ni hadathna Hussein bin Muhammad kwa sanadi nyingine, hadathna Fitr عن إسماعيل بن رجاء الزبيدي عن أبيه قال سمعت أبا سعيد الخدري لمسكي أبا سعيد الخدري يقول أنا سمع كنا جلوسا ننتظر رسول الله تلقوا تمكا كتاك وتكم سبيري انتم من يزمونه صلى الله عليه وآله وسلم فخرج علينا من بعض بيوت نسائه أكتوكا نجي كتوكا كوني بعضي ينيوم بزواكيزاك قال فقمنا معه تكسماما فمجنائي فانقطعت نعله كي tuchake kikakatika kimoja fakhalafa alaiha aliyun yakhsifuha akamwacha ali nyuma akikishona kile kiatu chake famadha rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hii ni hadhi ambayo hakuwahi kuipata sahaba yote mwingine zaidi ya ali kushona kiatu kitukufu cha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wamadhaina ma'ahu tukaenda na mtume mtume alikwenda na tukaenda naye thumma kama yantadhiruhu kisha kasimama huko akimsubiri imam ali alayhi salam alete kiatu chake قمنا معه تقسمنا ناي فقال هapo mtume akatuambia inna minkum man yuqatilu ala ta'wili hadha alquran miongoni mwenu yuko yule ambaye ataipigania qurani kwa ta'wili yake kama qataltu ala tanzilihi kama nilivyoipigania qurani hii wakati inashuka kwa kuifundisha fastashrafna kila mmoja kanyanyua shingo yake akitaka ile sharafu iwe ni yake wanajitokeza kwa mtume wanajipeleka kwa mtume wafina Abu Bakar Umar na hata Abu Bakar na Umar wakawa na wao wanachomoza kutaka labda ile sharafu iwisemwe ni yao faqala mtume alipotuona hivyo akasema la haiko kwenu kazi hii ya kupambana juu ya tawili ya Qur'an al-Karim walakinahu lakini kazi hii ni ya nani khasifun na'li ya yule anaitengeneza anayeshona kiatu changu qala akasema Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu faji'na bashiruhu tukaenda kwa Ali kumbashiria maneno aliyosema mtume qala akasema huyu lakini akasema Abu Sa'id al-Khudri wa ka'annahu kad sami'ahu kama kwamba Ali alikusha kuwa tayari anayajua hayo sasa asijue namna gani mtume alikuwa anampa siri zake mama Ali alayhi salam na hata hii siri ya kuipigania Qur'ani kwamba yeye ni imam baada yake yeye kama alivyoipigania wakati inashuka basi Ali aipiganie Qur'ani wakati wake yeye katika taawili yake Qur'ani kuiweka sawa Qur'ani Karim kuiweka sawa kwa watu mafuhumu ya Qur'ani Karim ayaweke sawa kwa watu hata kwa kupambana kwa ajili hiyo basi yapambane kwa ajili hiyo kwa hivyo hii ni riwaya ambayo imo katika Musnad Ahmad bin Hanbal juzu ya 18 ukurasa 295 na 296 kwa tahqiqi ya Shuaib al-Arnaut naam taiweka ukumbini pia insha Allah nikutakieni kila la kheri asanteni sana kwa kunisikiliza tutakuja sasa na riwaya ya Musnad Ahmad bin Hanbal nyingine iliyoko katika juzu ya kama ilivyohakikiwa na Allama Ahmad Hamza Zain. Naam, tunaendelea.